And then muna communicate. Muna communicate na house girl. No, no. Hata huyu jamaa unajua mtoto huyu. Unajua jana nasema. Hebu maliza kusema hizo. No, relax. Niambie mtoto wetu wako wapi? Mimi nimekupea tu. Niambie. Unajua nakupenda. Unajua nakupenda babe. Unajua nakupenda. Bibi yako. Unajua nakupenda. Kwanza. Mtoto wetu wako. Sawa. Tulia. Tumeweza kusoma hizo text. Haya. Akamwambia hivi, mimi nimekupea 2 weeks. Una believe hapo. Sikiza, amemwambia nimekupea 2 weeks. So what I bro, bro acha na hiyo. Bro acha. Bro acha. Tulia, tulia. Mtoto. Mhm. So hizo sarakasi zenyewe mnashinda mkisema sijui mtoto sijui nini, hiyo ni kitu sijui. Mhm. Then mambo mnashinda hapa mkisema sijui simu sijui what message sijui nini, sielewi hata sijui nini mnafanya. Mkiniwekea mavitu kwa simu yangu, mimi si huko. So chani kushinda hapo mkinikoroga koroga. Sasa ume text itapatikanaje kwa simu yako? The same text inapatikana kwa simu. Hey guys, welcome to True KT. Tumesimanga shukrani tukianza na pia tukimalizia. Sasa tumerudi. Eh, watu tumekuwa tumesweat mpaka nikaamua kwenda kuchange nguo. Sababu mambo yenyewe imekuwa hapa imekuwa mambo moto. How can you just mtu amekupea space ukae kwake? Hata si mtu amekupea space, unafanya deal kwenda kwa mtu at the same time unaenda pale. Yaani what space gani? See this space gani? How can you mtu yani wewe unaenda kwa mtu with a deal? Mimi siko. Unaenda kwa mtu kufanya deal. Really? Okay. Uko na evidence gani ya kwa sababu mimi nilikuwa na deal hapa? Mimi nimekuambia turudi tuongeleshane. Tusipingane. Sasa kuongeleshana ndio eh? Aya, tuongee tu kwa heshima. Nataka tuniambie. Kwani atuongee kwa heshima? Wewe kwa hiyo familia ulikuwa umeenda kufanya nini? Mimi nilienda kazi. Mhm. Na mimi nimefanya kazi hapo miezi 2. Umefanya kazi miezi 2. Na mimi nikienda hapo sikupata mtoto. Mhm. Wala hata kulikuwa na dalili yote ya mtoto. Mhm. So hizo sarakasi zenyewe mnashinda mkisema sijui mtoto sijui nini, hiyo ni kitu sijui. Mhm. Then mambo mnashinda hapo mkisema sijui simu sijui what message sijui nini, sielewi hata sijui nini mnafanya. Mkiniwekea mavitu kwa simu yangu, mimi si huko. So chani kushinda hapo mkinikoroga koroga. Sasa ume text itapatikanaje kwa simu yako? The same text inapatikana kwa simu ya bwana ya wenyewe. Nikulizo, na unasema unaekewa. Wewe ukichukua hiyo simu haiko na text. Wakati umechukua umeenda kumekoroga huko umekuja nayo nimepatana na text. Eh? Kwani umefanya magic? Is it a magic? It's not a magic. That is what we normally do. Ndio tunafanyanga ndo tupate watu wakora kawe. Nikulize amekulipa pesa ngapi? Sidi amefanya hiyo. Wewe ndo unahafu kuuliza ulilipwa pesa ngapi kuchukua mtoto wa wenyewe? Ulilipwa pesa ngapi? Na nilikwambia nikiingia hapo kukuwa na mtoto. Na mbona ulikuwa unaongea kuhusu mtoto? Ni maana nilikuwa nashindwa mnaniongelesha kuhusu mtoto mtoto mgani? Like how? Hata wewe nikuulize, how can you una manage mtoto? Nyumba ni kwa shopkeeper at the same time. Mhm. Mm-hmm. So kazi yako ilikuwa gani? Mimi kazi tu ilikuwa hapo kwa nyumba tu. Kuosha, kufua, kupika. Mhm. Wana nimemalizana nimekimbia huko kwa shop na shughulika. Alafu jioni narudi. Sasa mambo ya mtoto mkiniwekelea hapo juu. Like seriously? Unarudi jioni kupeana sasa. Kupeana nini? Huyu boss wako anafanya kazi gani? Sijui hata. Sasa ujui na wewe ndo unaishi na yeye. Anafanya kazi gani? Sijui. Wacha kushinda ukiniuliza maswali. Mimi nataka kuona unaniwestia time yangu. Nimechoka umenishinda hapa. Hizi ma surprise zenyu azini bambi. Mimi nimetaka tu tuelewane kwa sababu text zimepatikana kwa simu. Fanya tu hivi simple thing. Hmm? Wacha kitu ishi hapa. What are you trying to mean kitu ishi hapa? It's over. Nataka hii deal iishe juu sijui nini nataka kwangu. So ikiishi hapa? Siishe, juu mimi sijui nini mnaniambia nataka kwangu. Mm, wacha hii kitu iishe. Mimi nitoke niende zangu. Kasiwe iishe ukijua umefanya makosa. Hapana. Hakuna kitu nimefanya. Mimi natoka hapa nikijua mimi niko innocent. I'm an innocent creature. Kitu kinaenda kufanya hizi hapa. Mm. Venye huwa tunafanya. Mhm. Kitu cha kukuja kupembelezana naye. Hata mimi sitaki kupembelezwa. Na hakuna mdomo tunaenda kukupea tu tukupembeleze tufanye. Mhm. But what we want tunataka huyo mtoto. Sasa mtoto mgani? Mimi nimekwambia tunataka mtoto. Uko na evidence? Mimi niko na evidence. Unajua mtoto? Ma... Si evidence iko kwa simu yako hiyo ya phone. Si simu yako iko tu hapo. Ushaimuona? Si simu yako. Na evidence iko hapo. Mimi nilikwambia hii simu naweza kaa nayo venye nataka ama nisikupee. Cause evidence iko hapa. Acha nikwambie kitu moja. Mambo na mtoto sijui. Na hata hakuna siku itakayokuja ikue na story yote na mtoto. Sijui. Sielewi hata sijui ni mnaniambia. Mambo na mtoto, shopkeeper, housekeeper.
Na mbona nani alitoroka? Haingiani. Mbona huyu bwana sijui anaitwa nani? Morgan alitoroka. Sasa alitoroka juu anaona this is bullshit. It's not a bullshit. Yeye mwenyewe pia alisema mlikuwa mmeripoti mtoto amepotea. Mumetafuta for the last 2 weeks, 2 months. Now where you have been there is 2 months. Na text zinapatikana that we mean amekuwa na kopari na wale watu wamekuja kuchukua mtoto. Wewe yake ukiona kuuza mtoto wa mwenzako ama kuja kufanya ni mtoto mgani kwa mwenzako. Eh, alienda, yonono bibi yake akona kichaa aelewi. Bibi ndiye akujua kuchunga mtoto ama bibi hata maybe hajaipata mtoto. Hata maybe atajua kupata mtoto ni nini. Maybe ni bangiza kwake. Wewe uko na mtoto? Eh? Uko na mtoto? Mbona? Kuuliza tu uko na mtoto? Sasa niulize, tuna deal na mambo na mtoto ama tuna deal na hizi issue? Eh, niko na mtoto. Unachua uchungu wa mtoto? Yes, ndio. Kama unajua uchungu wa mtoto, mbona uwezi feel uchungu wa mwenzako umwambie tafadhali? Hii na hivi ilikuwa hivi na kwa hivi. Unajua nikuulize. Kama unaumwa na tumbo, mimi mimi naumwa. Mimi siumwi. So vitu zangu natasha mkiniambia. Pilipili usiila. Haiwezi niashia. Inamwosha si mimi. Mungu wangu. Yani you are just proud kusema lenye unasema you don't care about. I don't care. Wacha nikwambie kitu mimi ndakueleze. Sisi tukitoka hapa. Sasa tunatoka hapa. Sisi tunaenda kuandikia kesi. Kesi? Kesi ya kuiba watoto. Mimi sitaki like, tuachane na marriage. Kesi ya kuiba watoto na kuuza. Because we have an evidence. We don't have enough evidence. It's not the evidence we have ndio tuko nayo. We don't need enough evidence. Sijui what evidence lakini evidence yetu. Hiyo ni propaganda mko nayo. And the evidence is just here. So niulize, hii ni evidence ama ni propaganda? Iko kwa simu ya nani? Yako. Mimi siko na message. Iko kwa simu ya nani? Wewe ndio umeweka? Sawa. So tutatumia hii yako ndio ujue sasa ilipatikana kwa simu yako. Sawa. Mimi hapo utaniongelesha madharau, unikomanishe, utaniongelesha madharau, uongee venye unataka, but ikifika kwenye afa ifike ndio utajua madharau hayafai. Sawa basi. Utaenda wapi? Tuanzie wapi? Wewe niulize tuanzie wapi ama nataka tuende wapi but siku ikifika. Unajua mimi nimekubeki tu vizuri kwa kiheshima. So unanibeki kitu nyenyewe. Tuelezee venye mambo. So unataka kuniweka maneno kwa mdomo? Sikiza kama hauko useme mimi ilikuwa hivi kakwa. Unajua mimi nimekupea chance ya kujitetea. Na sikatai. Na kusema ukweli wako. Hata hii chance ndio nashindwa. Ungekuwa umenilizi niende. But then kuna shughuli mambo za kufanya. Si judge through these petty things. Unajua mimi sitakurilizi hapa kama tuchochoa ukweli. Na sio unatakaje? Siwezi kurilizi kama tuchochoa ukweli. Mimi nataka kukuambia sijui anything kuhusu. Anything inahusikana na mtoto kwa hiyo nyumba sijui. Hii issue imekuja before 2 months. Mimi nikiingia hapo sikupata mtoto. Mbona unielewi? Mbona kwa simu yangu hujapata picha yangu na huyo mtoto? Mbona hujapata picha yote ya mtoto na mama ama baba? Kuna picha yote umepata kwa hizo simu zote? Hakuna. So unafaa ujue huyo mwanamke na huyo bwana yake ndio wanajua kwenye walipeleka mtoto. Juu kama mimi sina picha ya mtoto like si lazima naweza kama mtoto miezi miwili sina picha yake. Ndio. Na text zimeongelelewa za wewe na bwana yake. Unajua ziliingia aje kwa simu yako? Ukichukua simu yangu kulikuwa na text. Kulikuwa na kidogo. Kulikuwa na kidogo. Kulikuwa umedelete zingine. Hizo zingine zimekuja zimerudi kwa simu yangu. Si nimejaribu kuzirudisha. Azin? Zenye umedelete. In miracle la wewe? Okay, nimejaribu kuweka kitu letwanga undelete kwa simu yako. So that anything in your medelete kwa text kwa WhatsApp na text is inaweza ru. Sasa tumesema tumefanya nini? Nimeweka kitu najitanga and delete. Na that's why hizo text zimebizi kwa katikana kwa simu yako. Sasa hizo ungekuwa msichana mjira mekukua mtu wa kuchitetea ungekuja useme for sure mimi kitu ina happen na huenda it was like this at least. Please. Siwezi kubariki kitu yenye sijui. Aya Kimani ni nani? Huyo nayo ni nini? Kimani ni nani? Sasa huyo ni mwanamke ama ni mwanaume? Ujui Kimani ni nani? Sijui. Sijui. Unajua mimi nimekujua jina yako sababu ya mabaya yako. Haina shida. Siti kwa sababu ya mazuri. Sasa fanye hivi, wacha hii malizana na issue. Issue ya tushinda pato kivurugana. Mambo zenye hazieleweki, mambo kuhusu na mtoto. Fanye hivi. Tuachane issue wakiishi. Juu mimi sitaki mambo mingi. Niko na biashara ya maana kufanya. Situonane next time. Ama unataka aje? Unajisikia vipi unaongea? Eh? Hapa niko sawa. Tunyimi nitakwambia, sijui mambo kuhusu ama yote inahusikana na mtoto.
kwa hiyo nyumba sijaiona mtoto na sijaiona mtu anaitwa mtoto. Unajua mtoto. Sijaona mtoto na sijaona mtoto. But you have been staying kwa nyumba ya wenyewe. Eh. Sasa wewe nani ni anataka kuwa bwanako? Aevinio. Tupelekane naye wapi? Na mnatakana na hizo picha ulikuwa umemtumia hauna nguo za nini? Picha. Uko sawa wewe? Kwani nini nadanganya na kila kitu kwa sababu? Unajisikiza? Picha zenye umetumia mwenza, umetumia hiyo bibi bwana ya mwenzako zenye hauna nguo. Bibi yake alikuwa wapi amtumie? Bibi yake alikuwa wapi amtumie? Jana unaongea kwa namna gani sana? Mimi sitataka tuongee mambo mengi sana na wewe. Sawa, fanya hivi. I'm trying to listen to you. I'm trying kukusikiza utuone wenye kitu yani wewe mwenyewe yani unaweza. Nitrai kuseme by the hii mambo inajulikana. Sasa. Na iko hivi na hivi. Hebu nilize niende. I'm tired. Na hizi shughuli za mtoto sijui ni nini hizo. Mimi sijui kitu kuhusu mtoto ama anything itakaye kuja kuhusikana na huyo mtoto sijui. Juu sijui mtoto na sijai muona. Na tena kama kungekuwa mtoto amepotea, mbona mwanaume akashika njia akaenda? Si mko na deal naye. Ni mwanaume mgani anazofanya hivyo mtoto wake? Si mko na deal. Wacha nikwambie, hata hii Kenya ahamia pia atorokee wapi? Tuko tu na yeye hivi. Sawa. Mimi sitaki mambo mengi. Na maybe kuna mambo wewe mwenyewe una feel venye mambo inaendelea. Can I give you a chance? Kama kuna kitu ya kuongea ongea kwa hiyo kamera. If there's anything yenye unajua inaendelea ama haiendelei, I give you a chance uongee tu pale kwa kamera. Heri tumaliziane na wewe hapo tukubaliane maswali mbita. Mimi tunye nasema hii issue ya mtoto sijui. Na sijui ilianzia wapi na ilimalizia wapi. Because mimi nikiingia kwa hiyo nyumba it was 2 months later. Sikupata mtoto na sijiona mtoto kwa hiyo nyumba. So hii issue yenye nashindwa kusema kuhusu mtoto ati ametoroka, sijui patikani, sijui nini, sijui hata sielewi. Sijui hata sijui mtoto ni wa rangi gani, sijui ni wa kike ama ni wa kiume. Sijui kwa hiyo nyumba hata hakuna anything ya kuonyeshana kuna mtoto. Unaona? So mimi sijui anything na mimi kwa hii scene yote mimi I'm innocent. Na nitafanya juu chini ni prove I'm innocent no matter what. Hata kama itanibidi kupanda juu binguni, I'm ready. But to prove myself, I'm innocent. The innocent we need. The only woman mwenye anaweza piga mtu kwa makosa yake yeye mwenyewe. Winnie, just clear your name. I'm innocent. I'm trying to advise you as... Wewe unaweza kuwa kama sisi, wacha nitumie sister yangu mdogo. Sitasema sister yangu mkubwa. Try to clear your name. No what? I'm trying my best. Mimi nakwambia tu. Even if hii case ikijaribu kusonga tu kidogo. Nona, you will regret my friend. No problem. You will regret. I will not regret. Cuz I'll do anything to prove my innocence. Yaani si uko hapa. Iko na kila kitu. Na bado unasema hiyo nini? That is not enough evidence. Wacha nikwambie kitu yenyewe naweza tu kuambia. Mimi I personally sita kurelease utoke hapa. Yeah, ni sawa basi. Until nimeambiwa na mwenye mtoto that utoke hapa. So and from here after kama mimi nimekurelease utoke hapa, maybe liko handle kwa mikono ya police. Haina shida. I will call my lawyer. We call lawyer wako, but still the case is there. Okay, no problem. The evidence is there. Lawyer akia pia. Sasa lawyer kwani lawyer sasa mnafanya hata hiyo lawyer anaweza kuwa mnafanyanga biashara na yeye. Na hata ya kijua hii ujinga yenye tunaitia tuchu nasema lawyer na ajue ni hii ujinga yenye unafanya. Hata so, hata wewe una conclude hii ni ujinga na wanda? Hii ni ujinga unafanya sisi na conclude ni ujinga unafanya hata mimi siwezi hata nakupembeleza juu ya hii. Siwezi kupembeleza juu ya hii. Hata mimi si mtoto ni bembeleza. Yeah, so nilikwambia mimi ukiniambia lawyer sijui nini na nini mimi siwezi kupembeleza. Kama sitaki kubembeleza. Mimi mambo na mtoto sijui nataka nikufanyie nini. You have been here. Hata respect kuheshimu mwenzako hauna. Na unajua kitu. Ulikuwa unataka anichape hapa. Ulikuwa unataka anichape, yani I'm just holy. Mtoto anichape. So ukitoka hapa tena unaenda kwa mtu mwenyewe. Chini kuambia msichana. Kenya unafanya kwa hii dunia kita italipiwa tu hapa. Yeye tunashinda. Huyo mtoto atapatikana. Atafanya je mtoto atapatikana. But the day hii kitu itaanza kukurudia wewe. Sasa ni kitu gani? Triple times. Sasa ni kitu gani? Hata si twice. Sijui mambo na mtoto, sijui huyo mtoto, sijaimuona. Huyo mtoto hata hawezi kuwa angekuwa ki exist kwa hiyo nyumba. 2 months sijamuona.
Mimi tangu niingia hapo sijamuona. Wewe unajifunga? 2 months hujamuona. Tangu ingia hapo hujamuona. Kumaanisha tu alikuwa but for the last 2 months hujamuona. Tangu niingia hapo sijamuona. Na then inaweza kuwa mama hata hapo amejifungua mtoto ni maybe akona kashida hivi. Kama wewe una plan si ufanye hivi kwanza umpeleke kule madhara muonekane kama maybe mentari yake inaenda poa ama. Hiyo hiyo idea ya kusema eti mupelekane na muulizane kama mendeli yake iko fiti kuna wenye utaelezea. Okay. But I personally kama mimi kito mimi zina lingine. So ukiniangalia usione na mimi niko sawa. Mimi zina lingine. Mine is good. Nakuambia yani unaongea ni kama mtu uko na madharau. But that's my nature. Wanasema ngo chako kiko wapi? Kiko motoni. Mimi zina lingine. Na sitaki tufurugane sana uone ni kama nakudharau ama tena uone ni kama nakupembeleza. Ama tena uone ni kama nakuharasa. Mr. Kipomo mimi si unaona aje? Unaita askari wako ama nikujie ama mimi niende nijipeleka hata mimi naweza jipeleka mwenyewe. Unajipeleka wewe mwenyewe. Sawa sawa. My people. I'm trying to talk mimi tu kumuelezea. Watu wanasemanga. Mtoto akilia wembe mwa. Mimi tena shino ni mtu niongelele. Mtoto akilia wembe, mwa tunafanya aje? Tunampea. Na mimi sina ati hapa ni uongee mambo mengi yenye sijui pia mimi sijui but ko on my side niko na yani niko na proofs na believes that you are so behind, lewe, na ujui. You are behind all this. I'm not behind anything. Yeah, you kama message zimeongea nani in fact I'm out I'm not inside of this mix. Hii mix ujinga si yuko haya unaweza ambia aje best yako nani mwenye ako na mwenye umeiba mtoto wake unaweza mwambia je tukimalizia pesh chatu nikwambie kitu moja mimi sina ubana wewe na sina haja na mtoto wako na simchuje kwanza mnaniambia mtoto kitu kwanza sijai muona huyo mtoto kwani ulikuwa umemweka wapi kwani alikuwa invisible atikusemekane sasa hizi ndio amekuwa all of a sudden so hiyo kitu mtoto sijui so mimi kitu nakwambia anything mimi hata sijui si uko concerned. Na yule napitia kitu nikwambie tu wewe usijali kama unajua mtoto wako amepotea stick with your words na mimi ta stick na words zangu. I'm innocent and I will do anything to prove myself I'm innocent. Yeah, umemaliza? Yeah, my people mimi na lingine na sina mengi ya kuongea but I think nyinyi fenye mmeochi video venye story iko nyinyi wenyewe mnaweza jua nini kinaendelea kwa huyo. Kama mtafikiria venye mimi nafikiria ni sawa na kama hamtafikiria venye mimi nafikiria basi wacha tuone itafikia wapi. Lakini case kama sasa sisi wana True K TV director J akiingia hii case lazima mimi nimfuadie kwake before ni release mtuone kama inaweza fika kwa police. Mimi nimesema asanteni sana sina lingine lakini bali watu wangu.